Nini tena mwanangu, bwana rudi unalia shule afu mapema sana. Eh? Nimefukuzwa shule. Kwa nini mwanangu? Mwalimu kanipa barua hii. Alafu kasema zile ndalo nisipae tena. Haki ya Mungu jamani. Nitafanya nini mimi jamani? Eh? Jamani, huyu maskini wa hatari, mimi nitafanya nini mimi? Mwanangu, siri ya mafanikio kwetu sisi maskini ipo huko shamba. Ni kweli mama, jambo jema ni kufanya kazi kwa bidii. Sawa sawa mwanangu, kitambua hiyo. Utaweza kujuta kwenye maisha yako. Mama, vitu vingi umenifundisha. Mimi nafanya kazi kwa bidii, si tuache kufanya kazi. Tazama hili shamba mwanangu. Inabidi ulitunze hili shamba. Ndio siri ya mafanikio yako. Sawa mwanangu. Sawa mama, na kwa hili si tuache kulitunza shamba hili. Na mimi siku moja tukuje kulikomboa. Vizuri mwanangu. Siri ya mafanikio, ukitaka chakula kipo shambani, ukitaka pesa ipo shambani mwanangu. Umesikia mwanangu? Kweli mama, asante sana kwa maneno yako mtano leo shambani. Kwa hiyo nitaishi. Sawa mwanangu, tujitahidi tuondoke sasa hivi, sababu muda ushafika kwenda nyumbani. Tutakuja kumalizia kesho. Tumemalizia dipo ya futu. Hamna mwanangu, tumeshafanya kazi kubwa sana, tutakuja kumalizia kesho. Basi twende. Sawa mwanangu. Ehe. Habari yako bwana Viva? Siku nyingi sana kutafuta. Ulienda wapi? Ulikuwa na shida gani? Nani? Una shida gani unanitafuta mimi? Shida kufanyaje? Yaani wewe unanitafuta mimi? Mimi nakutafuta wewe ndio. Eh, haya una shida gani unanitafuta? Sasa shida amekuja lini tena? Mimi nakutafuta wewe Viva. Sasa wewe unanitafuta mimi si uje nyumbani? Nyumbani. Si ungekuja nyumbani kwetu pajui? Ah, hata nimekuelewa. Nyumbani kwenu. Eh. Mimi kuna nyumbani kwenu nimekuja sija kukuta. Aya, sema shida yako. Nani? Sema shida yako. Mimi shida wangu kafanyaje? Mimi nina shida tena. Yaani nakwambiaje? Sema shida yako. Wewe si ulikuwa unanitafuta mimi? Ah, sasa hapo nimekuelewa. Kumbe wewe unaongelea wewe sio shida, sawa? Mimi nipo nakutafuta wewe. Aya, sema. Shida yangu kubwa mimi nakupenda sana Viva, nataka nikuoe. Sasa sijui wewe unakutafuta sana sija kuona. Kwa hiyo umenitafuta wewe utakoniambia unanipenda? Eh, ndio mimi nakupenda. Wewe unanipenda mimi? Nani tena kwenda? Viva. Siku nyingine mimi nenda kutafuta sawa? Mama, wewe kwa bado hujaondoka? Eh, nilikuwa sijaondoka, nilikuwa nakusubiri wewe mwanangu. Sasa utachelewa leo kwenye mkutano. Hamna, sio muda mrefu nitarudi. Sawa mama, lakini pa nyumbani mboga yangu. Kanunue dagaa pale kwa mzee Alivete upike, mafuta pia mama nangu. Pika hivyo hivyo. Ndio hali yetu ilivyo. Sawa. Haya, salimia. Haya.
kodi. Wanyame wako kudu mdani wenyewe. Wenyewe. Haonyame ndaibia subuhi subuhi jama. Kodi wenyewe. Haribu. Kodi. Haribu, nimeitikia haribu. Siku zote. Mda oto unagonga yo sinisikia. Nilikuwa sijasikia mwanangu ndo nimesikia nimetoka nje karibu. Karibu nani? Habari za nyumbani. Kwa kuja hapa nimeharibu si ndio? Unasikii vizuri. Karibu mwanangu. Nani karibu mwanangu ndo karibu. Habari za nyumbani. Nini? Habari za huko kwenu ulikotoka. Koka. Eh? Koka wapi sasa mimi? Nisikilize kwanza unajua mimi unisikii vizuri. Eh, nimekusikia mwanangu. Nimekusikia. Nini? Nasema nimekusikia, karibu. Huyo namzungumza wewe mimi simjui. Sasa nisikilize nilipokuja mimi na shida yangu, sawa? Shida yangu ninataka hapa mimi nataka nimuoe mwanao, nampenda sana mwanao. Nataka nimuoe. Mwanangu mimi. Umuoe wewe. Soki wewe mwanao yule viva. Ndio mwanangu mimi viva, umuoe wewe. Jinsi ulivyo, ona umevaa ndala kweli wewe. Wewe umuoe mwanangu mimi. Ndiyo, kwa nimini kwa nakala wapi, si bala huku huku, ona sema tena wapi. Mimi sitaki, sitaki kabisa, toka kabisa, kwanza sikusikii unachongea, toka! Toka, sitaki! Koka, asa koka sinitali sama dali. Haa, toka, wewe kumbe usikii, toka! Haa, toka! Toka! Mwanao, mimi nimetoka shule sasa hivi nilienda kuongea na mwalimu mkuu. Mwalimu mkuu ile barua ulionipa ile kakata. Kata kata. Kwa hiyo mimi hata jinsi ya kuzungumza naye nimeshindwa mwanangu. Mama, lakini ukiongea naye vizuri, niongea naye vizuri niongea na kitu gani ambacho nitakachoongea naye? Niambie mimi niendelee kusoma alafu. Nimemwambia lakini mwanangu kakata mwalimu mkuu. Yule mwalimu mkuu yule hawezekani kutokana na nini? Yule kasoma madarasa 12. Niambie mimi nitasema na nini? Utaendelea kukaa nyumbani kama? Eh, kaa utafuga kuku mwanangu, vifaranga vyetu vile utavifugisha fugisha, utaenda kuuza utapata hela. Hata na mimi roho inaniuma vile vile. Nikikumbuka nyumba ya pili ile mwanzetu kama mwalimu mtoto wake. Niambie sisi tutafanyaje? Unavyoangalia. Mwanangu wewe ndio nakutegemea na wewe labda utangekuwa hata nesi au mwalimu. Eh? Lakini inashindikana mwalimu mkuu kila siku ana au kuna kitu labda yule anakutaka mwanangu wewe. Maana kila siku unakuwa ugomvi kwa mwalimu mkuu anakurudisha shule. Kila siku anakurudisha shule. Basi sawa. Naomba kwa nichukulie ule mkeka wangu nisuke. Na hapa njaa inaniuma vibaya. Kama kuna uji niletee hata kwenye kikombe. Kwani hiva? Maana shule ndo basi tena. Sasa nitaanza kurudi tena shule. Sasa nitakuwa msomi mkuu kwa sasa anze kutana. Kwani? Umaskini umenitenganisha na dini. Kwani mama ameshindwa kabisa kulipia ana? Mamangu anapenda sana ndio masomo. Lakini ni mambo yake kidogo. Sponsor ni kidogo.
Kwenye si mna shamba kule bondeni kule. Ndiyo tunalo. Kwani msiuze ile akakulipia? Sasa mama kiuza shamba la sisi kama. Si mna kodi, kwani mashamba hamna? Ndongea kirahisi tu. Yaani ningekuwa mimi nisile kubali, ningemnganiza mama na kisha mpaka ile shamba tunauza. Chani naye bwana kaanze mpaka. Haya. Mama, vipi? Nini mama, vipi? Msikio kesho kama taona jua mwanangu. Mama, kwa nini unasema hivyo? Nikulia na hata si chini ya mtu. Mama, sijui kama ndio leo najua kesho. Mimi barua nikabidhi mama.
Mama. Mama. Mama. Mama. Mama. Mama. Mawazo mwangu, mbona unaonekana una mawazo sana? Ni hii hali ambayo tuna sipati raha kabisa kwenye ndoa yetu mkeo, kwani nikiangalia wenzangu na watoto
Ni kweli mume wangu, kini kila kitu unapanga Mungu. Wala nakukupata mtoto akukosa mtoto, mapenzi yake Mwenyezi Mungu, ipo siku Mungu atatujalia tutapata mtoto na tutakuwa tuna furaha. Ni kweli mkeni kama hakuna tatizo lolote. Sina tatizo kabisa. Kwangu basi mimi ni wazo moja. Ni kumwomba tu mwende kucheki wataalamu. Ndio kucheki hospitali lazima. Basi hospitalini gharama sana. Kwa nini mtu siende kwenye nani za asili, dawa za kienyeji? Nazo zinasaidia kupata mtoto. Ni kweli dawa za asili zinaweza kusaidia, lakini sio za kitaalamu zile. Kwa tuende hospitali kwa cheki hospitali, wana ni wataalamu wanaweza kutueleza tatizo nini. Niko mimi na tishana basi. Sawa. Yote hebu. Mimi ni kwa yeye. Eh. Baba anakupenda sana. Sasa najua wewe ndio kila kitu kwangu. Sasa unenyu utakataa. Sasa mimi safari tunaanza au? Ah, kwa kuwa kesho hauendi kazini, haina shida. Sawa. Mama akupenda. Siku zote nasoma kitu kimoja. Yaani siku ninaambiwa na kitoto wangu, sijui nitafanya hivyo. Usijali, sasa unaanza kuleta mambo mengi. Kiangu nini sasa? Nishi kwa mbina sasa. Nini kinakuliza sasa mkiangu? Bazi. Haustari ni kuhita mkia wako. Kwa nini? Ikiwa sinaweza kukuzalia mtu mtu. Sa, swala la mtoto mkiangu. Kwa nini swala lako wewe? Au la Mwenyezi Mungu? Bazi. Mimi naona tutafute mwanamke mwingine uoe. Wengine wanaweza kukupatia. Mimi hunitaki. Mimi hunitaki. Hapana. Sasa kwa nini unaniambia nimtafute mwanamke mwingine? Wewe ni mke wangu wa kufa na kuzikana. Sitegemei kupata mwanamke mwingine yoyote. Swala la mtoto ni majali wa Mwenyezi Mungu mke wangu. Kwani kuna mtu anayependa iwe hivi kama ulivyo wewe? Eh? Hebu nyamaza kulia. Basi. Mama ni aibu. Kwa hiyo dizi mke wangu. Utashinda. Nisikilize basi. Mimi nipo kwa ajili yako wewe, kufa na kuzikana. Ufe wewe nife mimi. Sitokuacha mke wangu, nakupenda sana. Kaila. Mungu unielewe kwamba ninachozungumza ni kweli. Sitokuacha mke wangu. Hata mimi nakupenda. Nashukuru sana. Nashukuru. Basi ni maana basi. Sasa. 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 Sasa
Sito yetu. Are you promise me? Yes. Baby, spare the one I do. Mr. Basso, mama, Mrs. Basso. L'ultimo vero vive camerino. Ah, kwa upande wa wewe Mr. Basso, vipimo vinaonyesha hakuna tatizo lolote kabisa. Shukuru sana daktari. Na mbegu zako zina uwezo wa kutungisha mimba, kumpa mimba mwanamke. Kwa ni nzima kabisa. Mrs. Basso. Ndiyo. Kiafya uko sawa sawa. Lakini kuna tatizo dogo tu kidogo. Kwa mujibu wa vipimo hapa, inaonyesha kuwa wewe huwezi kuwa mjamzito. Ah, hapo awali ulikuwa ukitumia vidonge fulani vya kuzuia ujauzito. Vidonge vile vilikuwa na kemikali ambayo ilisababisha moja kwa moja kuharibu mfumo wako wote wa uzazi. Imeharibu mfumo wako wa uzazi. Na kizazi kimeharibika kabisa, ni kwamba uwezekano wewe kunasa ujauzito au ndio ujauzito hadi mpaka. Dokta, nahitaji msaada wako dokta. Dokta, nahitaji mtoto dokta. Naomba nisaidie. Ah, Mr. Basso na Mrs. Basso. Ni kwamba kwa mujibu wa vipimo iko hivyo. Wewe cha kuwasaidia labda ni wape tu ushauri wa kitaalamu. Ni kwamba sheria za nchi yetu zinaruhusu kabisa mtu kwenda katika vituo vya watoto yatima na kuathiri mtoto. Kwa sababu nchi yetu hii ina vituo vya watoto yatima wengi sana. Kwa una uwezo wa kwenda kuathiri mtoto na mtoto huyo akatumia jina ubini wa kwako kabisa na jina lolote ambalo unafikiri kweli mtoto ambaye hatujamzaa sisi atakuwa na heshima? Tutakuwa sisi kama wazazi wake, sisi tutakuwa na kidhalau na kutukosewa tibiwanizana. Mr. Basso, watoto wale wapo walika tofauti tofauti. Hivyo unaweza ukachagua mwenyewe ukaathiri mtoto yoyote walika unataka wewe. Mkaja na akatumia ubini kwa jina lako, ubini wa mkeo, ubini wa wote ule. Ni vile utakavyomchukulia wewe kama mwanao wa kumzaa. Ndivyo navyo, ndivyo naye atakavyokuchukulia wewe kama baba yake na mama yake. Dokta, ninashukuru. Tutafuata maelekezo yangu na ushauri wako. Asante sana dokta. Haya, Mr. Basso. Sijali, nishapokea. Ngoja nipate maelekezo mengine. Dokta, asante bwana. Bila shaka. Nifatini maelekezo, Mr. Basso. Karibu. Wapi tena na mabegi? Naja kuaga rafiki yangu, mimi naelekea mjini. Na mjini? Kwa nani?
Sedi, mina na muda mpaka umefika naenda kumtafuta babangu. Babako namjua? Hapana sifa. Hata anapokaa? Yes, tajiri. Yaani unaenda mjini kutafuta mtu mjui kwa sababu anapokaa na station mjini hivyo mgeni. Watakuitia mwizi. Sedi, acha tu mimi niende, nitakalonikuta acha nikuta. Mjini kuna magari, kuna majumba. Haya lakini nakutakia safari njema. Haya Teddy, Mungu akipenda sana. Haya bye. Haya poa. Dada, ulikuwa unataka kazi au unamtafuta babako? Hapa kazi hamna, katafute mbele. Nani? Nani?
Karibu. Shukrani. Marahaba, nikusaidia nini? Samahani dada, naomba nisaidie chakula. Chakula? Aliyekwambia pambe kwamba nagawa msaada wa chakula ni nani? Na umetokea wapi? Nimetokea kijijini. Hapa mjini umefuata nini? Nimekuja kutafuta kazi. Nimekuja kutafuta kazi? Yaani nyinyi mabinti mnachekesha sana. Hapo umetokea kijijini eti kwamba umekuja kutafuta kazi mjini. Aliyekwambia mjini kuna kazi nani? Pana dada, naomba nisaidie. Hivi binti, umekuja kutafuta kazi au umekuja kutafuta mabwana za watu? Eh? Yaani nyinyi mabinti wa kazi ndivyo mlivyo. Najifanya nimekuja kutafuta kazi, afu mwisho wa siku nakuwa mama mwenye nyumba, si ndio? Hapana dada, naomba nisaidie. Hapa kwangu sihitaji msichana wa kazi. Kazi zote mwenyewe naziweza. Uzinilike, tunaelewana? Naomba uondoke nyumbani kwangu. Naomba uondoke nyumbani kwangu. Ondoka, una shughuli nini? Umekuja tena na jipya. Haya, maji nakuleta. Tumbo linakuuma? Samani, naomba uondoke nyumbani. Naomba simama, simama uondoke nyumbani kwangu. Kitu la kichani, yaani utakapo kwa tu kufika nyumbani kwangu eti tumbo linaniuma. Wewe vipi? Unataka kuniletea balaa mimi nyumbani kwangu eh? Binti wengine bwana kaa chai. Unafanya nini hapa? Na mbona kwa nini umelala hapa? Mimi ni mnyama, kuna nguvu zinanishia. Kwa nini? Nimejia sana, nimejia. Nimetokea hapa. Na huko mjini umefuata nini? Nimekuja kutafuta kazi. Kazi? Ndugu zako ni nani? Sina ndugu. Pole sana. Sasa ngoja nikakupa tafutie chakula hapa ndani, alafu tuangalie mambo mengine yanayofuata. Umesikia? Nitakusaidia picha. Maana haya ni
Karibu kaya. Ha, suwa, shini. Kaya. Bas, umemtoa wapi huyu mtu? Huyu nimemkuta kwa vile vile mwenye baridi. Amelala hapa na sisi basi na jana na sana. Hivi bazo, unawezaje kumchukua mtu hapa usiyejua mlinzi ndani ya nyumba ile yetu hapa? Tatizo liko wapi? Akikufia. Mpatie chakula ale kisha mambo mengine tuongee. Sina chakula cha kumpatia huyu mtu. Una chakula cha kumpa? Ila una chakula cha nani? Na chakula cha mtu huyu? Mmoja na la si watu wawili. Ambaye ni nani mimi si ndio? Ndio. Sasa kile chakula uchitakulipa mimi. Patie mbaya. Maelewa? Na kuulizo umeelewa? Hautaki? Au nifuate mwenyewe chakula. Na mtaki. Usijali baba. Ngoja nikuchukulia chakula. Ah, ndio nitaka kusikia hayo maneno. Mambo mengine yanaendelea sasa. Mimi nisikie uko nyumbani. Huyu mama wako tamzoea tusijali. Binti, karibu chakula. Sikia kwa nyumbani kuna. Mama nakuja bila kunawa. Sasa huyu kajileta mwenyewe, kumbuka hata mshahara wake na maana kwa mfano.
Sawa, kwa sababu wewe umenipaje mshahara na mwenye maamuzi haina shida. Sio hivyo mke wangu, nisikilize. Mimi nataka tufanye maamuzi tukiwa wote wawili. Mawazo tu wewe ni mawazo tu. Ila nashukuru. Sikia. Ila sasa. Ndio. Nisikie huko nyumbani. Fanya kazi saidiana na mama yako. Ila anachohitaji ni heshima na adabu. Sikia. Fiva, bora macho mekundu hili. Ah, baby. Anajisikia kibaya kama kichwa kinamuuma. Hata niko ni kutumia mimi sijui ni nini na kama alijua. Sasa hivi ni simu yangu sinisikie kingine. Sasa. Hospitali vipi? Ah, yani sio kwamba labda ana homa sana. Anasema tu kwenda hali ya hewa na badilisha.
Bebe, tuseme hali ya hewa. Unajua, unaweza ukasema ni kidogo, baadaye ikawa shida. Vivyo? Twende hospitali. Najisikia vizuri. Hospitali? Haya, kama mtacha. Basi, mimi sijazishi. Ila baadaye msinisumbue. Hapana, usijali. Ngoja tumwangalizie kidogo. Kama tukiona hali na zidi kuwa sio nzuri, tunampeleka hospitali. Haya, haina shida. Viva. Viva. Utakiwa na kipapa mezani. Chakula hicho mpaka utikisa kichwa. Hicho chakula gani hicho? Ame usijali. Niko andalie sasa hivi au kwanza nenda kuoga? Ah, mimi naona niandalie chakula. Nile. Sinajua. Baada hapo nipumzike kidogo niende kwenye kikao. Kwenye kikao? Yaani mume wangu, kuna Jumamosi, kuna Jumapili, kuna Jumatatu. Kila siku ya kazi nimetoka kazini mara kikao. Unatamba kutulia nyumbani? Kama unanisikiliza. Maisha mazuri tunayoishi ni kwa ajili ya hivyo vikao. Wewe mwenyewe unajua nafasi yangu iko hivi. Sasa nataka kurudia kitu gani? Mimi nitaka kuna nile, kuna sleep logo. Then nile hiyo kitabu. Baadaye ndio tutakuwa wote. Tatizo ni wapi? Sawa. Bila mpenda kosa sikuona. Sawa, haya bwana. Lakini mtu chake. Unajua eh? Baby, I love you. Haya bwana. Tani huwa mwaka huu mtoto. Karibu. Shoga yangu mzima. Sina shoga yangu mzima ulipendeza. Sama sana na shoga yangu. Pendeza kwanza ni kwa damu. Mtoto mzima. Haya, karibu. Asante, vipi yule mdogo wako? Hapana, mimi ni mtu wa kazi. Shoga yangu na mtu wa kazi. Kawaida, shoga yangu. Ongea. Nipe jipya. Shoga yangu, tuachane na hayo. Kama jinsi nilivyokupigia simu kukueleza kuhusu tatizo langu. Yaani shoga yangu nakuomba. Nakosa hata roho. Naomba nisaidie. Sasa shoga yangu, mbona hilo tatizo dogo ndio maana nakwambia ngoja niji. Hilo tatizo dogo. Hebu jaribu kutumia mitishamba kwanza. Mitishamba? Hii mitishamba na inasaidia wengi kweli. Yaani hiyo mitishamba shoga yangu nimekunywa. Yaani hakuna ambao mtisijanywa hapa duniani. Yaani mpaka kiasi kwamba nimefika hapa. Lakini bado. Basi kama umetumia mitishamba labda tatizo analo Bazo. Bazo ana mtoto. Ana mtoto? Wapi tena nipe ubuni. Kwa kweli sifahamu. Ila tu nilisikia huyu mwanamke aliondoka na mtoto wake kwa fitina za mama mkwe. Umesema Bazo ana nini? Ana mtoto. Nisielewe yapi nikusaidie. Viva? Nini hicho? Amla.
Umevunja kikombe? Umevunja kikombe? Hivyo unajua thamani ya kikombe changu? Na kuuliza unajua thamani ya kikombe changu? Thamani nitasaidia nini? Sasa sikiliza. Hivi vipande utatafuna kama mwogo. Inua mdomo. Inua mdomo. Viva! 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 Lenda! Lenda! Kyo shuga! Bene shuga, mnomba mweza kwa nisaidie. Nisaidie. Nisaidie shuga nanga. Aka mweziwa mwezi ipo lakini. Anakufa huyu. Benda, napa unisaidie Benda. Rafiki yangu umelikoroga kwenye mwenye hii kesi. Benda! Viva! Una nini? Yani mwangu hata sielewi. Nini? Hata sielewi mwangu. Yani nimekuja tu hapa jikoni na nimemkuta Viva kadondoka chini anahangaika. Hebu fanya haraka. Viva nini mama? Amefanya nini? Mwenye sasa wewe. Mgonjwa wangu inaendeleaje daktari? Mgonjwa wako sasa anaendelea vizuri. Lakini tumemwacha apumzike kidogo. Kutokana na jeraha lililotokea. Daktari, siwezi kumuona hata kidogo tu daktari. Hapana. Uko anapotoka kwenye hospitali basi anakuwa ni dalili ya kitu. Asante daktari. Bila shaka. Viva, unajisikiaje sasa? Unajisikia vizuri. Sasa niambie, chukua mjane nikuletee mtaa. Viva. Kula, usipokula na maana ndugu hata ndugu familia yetu kaa sana ukalia. Samani, mchango ukupike ndio yangu. Viva. Baadaye. Sawa, naomba niletee na nguo, hivi naona zimeanguka ndao.
Dalili ni mlipo wangu akanifungua. Nikidai nilipewa na mlinzi wa mlango. Na mimi nilikuwa nikishiba nilipa. Mimi nilipe mtoto wao mlinzi wa أنا أحب أن أكون Hivyo unaendeleaje sasa? Naendelea vizuri. Samahani mwanangu, naomba nikuulize swali. Uliza tu. Kila niki ni cha nani? Ni cha kwangu. Ulikipata? Nilipishwa na babangu kipindi nikiwa mdogo. Mama yako anaitwa nani? Anaitwa Nana. Nana? Nana binti huyu? Ndio, kwani unamfahamu? Ndio namfahamu. Babako yuko wapi? Hapana, sifahamu kesho ya babangu. Ila mama yangu kabla hajafariki kuna kitu aliniachia. Kitu gani? Viva, viva, mwanangu. Viva, mwanangu, nisamehe. Nisamehe kwa yote niliyokufanyia. Nisamehe kwa yote yaliyokutokea mwanangu. Kwani bila mimi kumwacha mamako yote singetokea kufuata mamako. Na hisi ni mimi nimechangia mama. Mungu nisamehe. Nisamehe babangu, kubwa tunaona. Nashukuru mwanangu. Kuanzia leo jikute huko huko. Kuanzia leo utaishi nyumbani kama mwanangu kwa pekee. Viva. Ukitoka hapa mwanangu, utaenda kuishi nyumbani kama mwanangu wa pekee. Unanisikia? Bana mama. Kwa nini Viva?
Viva! Viva! Ulikuwa unafanya nini? Ulikuwa unafanya nini huko? Samani mama mdogo leta kuangalia mboga. Unauza shati la mume wangu? Eh? Unajua bei ya hii shati? Unajua bei ya hii shati? Sasa Mimi ndio kila kitu. Mimi ndio kila kitu. Usijali. Ah, Mr. Basso. Amdo. Nafikiri sasa mgonjwa anaendelea vizuri. Unaweza kwenda dirishani kule ukapewa kalamu. Pale nikalipe bili, dokta. Fanya hivyo. Na naruhusiwa kutoka na mgonjwa wangu? Haswa, tuondoka naye, lakini kuna dawa tutampatia baada ya kwenda kumletea pale. Nashukuru sana. Tunakuwa hapa tunamhitaji. Mimi? Ndio ni wewe.
Na nimefanya nini? Hilo ni kwa ajili ya kosa la mwenye ni nani ambaye alifanyia jaribio la kuua? Naomba mpishe pingu pamoja na nyosha mkono. Nimekwambia nyosha mkono. Basi nisaidie. Basi nisaidie. Karoroche kwa mawasiliano kufikiri utafika kituo. Hamna shida. Ni mwanangu. Tuko nyumbani. Au yote ndio